kufanya kazi yao ya kubomoa. Mahakama ilitoa uamuzi siku ya Ijumaa. Na siku hiyo ya Ijumaa hao watu tayari walianza kufanya kubomoa manyumba hapo. Nani alijua ati uamuzi itakuwa namna gani? Walikuwa wameshajua tayari uamuzi itatoka vile ilitoka. Hiyo yenyewe inaonyesha kwamba mahakama zetu imeshikwa teke. Nisema juzi ati mahakama na bunge letu kitaifa wameshikwa teke. Mateke wamefinywa makende. Sasa tuko na bunge hanithi, haina chochote. Manake bunge yenyewe juzi ilipitisha sheria ya kujinyima nafasi ya kukagua ununuzi ya bidhaa ya umma. Bunge linatakana iwe inatetea mali ya umma. Lakini bunge tayari imeshatoa pitisho sheria kusema bunge hawezi kuangalia na kukagua vile serikali inauza mali ya umma. Hakuna haja ya kuona bunge. Tuko vile vile na maspika ambaye